Vituko Extra. Mwanangu kaya kanyaga. Mwanangu je usioni na kuaje? Kaya kanyaga babu. Shefangu bahati mbaya. Bahati mbaya vipi shewangu? Sikia kwanza. Bahati mbaya katoto anajenga nyumba. Sikudhamia kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa na haraka zangu shefangu. Wala sikudhamia kufanya. Digi, sijaua kitambo. Eh? Afu unaona kama nikaingia katika target yangu mwanangu. Nimaliza nini mwanangu? Kwanza mkono wake nyedi. Mkono wake nyedi. Sikuamua kufanya hivyo. Kwa kusamu ni kuwa na haraka zangu. Hakuna tabati mbaya wanafu usizungumze tu shewangu hiyo vipi? Shewangu hiyo vipi nakuliza? Kistarabu tu. Menelewa? Inga mkubwa he. Nani kwa heshima na taazima shewangu ya he. Penzetu. Shewangu nama nisalibi girangu. Shewangu. Haya mitokia wapi? Shewangu. Paka na mingi ya pemba. Kistarabu tu. Sini kufanya kitu kengine kibaya mwanangu. Oh, don't say. Oh, yeah. Oh, manangu. Oh, yeah. Akini manangu sana, basa honda kana pecho. Na pecho honda, eh? Ta kumalizia, ali. Sha, mchota kizuri sana. Yuki vipi? Chana. Tuwe zero. Wewe. Ani misiki naongia isiyo manangu. Kamputo. Kuna kutekia manangu tumudia ni nanacheka. Seta baza kikwede. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anajua. Najua ni cha kuwafanya. Shau. Manangu, vile katika maisha siku zote, ukimomba Mungu anakupa. Manangu, ukimomba Mungu anakupa. Yaani anakupatia afu mimi kabla hatutulie. Mimi kitu cha noa. Kitu. Shika kwanza. Cha noa. Shika kwanza uone uzito. Huko kuna vilunguto. Yeah. Vilunguto na penyewe manangu. Yeah. Afu sasa hapa kwa plan ni pasu. Plan, so pasu. Pasu. Kazi leo fanya mimi pale ndogo. Nini? Ha, mimi nikamchota ule. Mimi ndo nimemkolomea. Kolomea kavimba. Kuvimba kaja. Ndio nitakumtisha na kumpa kitasa. Nani anataka kumpa kitasa sasa? Oa, sikiliza nikwambie. Lakini katika mzigo lazima mimi nizidi. Wewe si divani sungula. Yaani kama hai sungula. Yaani umeyakanyaga afu umeyakaramia. Yaani unaweza kabisa kubeba kila kitu afu nikatembea nacho. Sina njua. Tusijane borodoza bana kwa kama hizo bwana borodoza bwana. Kama wewe rabbit mimi sungula. Sema hapo kama tunalitoa. Wewe asikie unasemaje? Wewe unasemaje kwanza? Ngoja basi. Tulia kwanza nitaki beba chote mimi. Sasa wewe chote mwanangu kwa hapo siki starabu tu baba. Fly basi. Sasa mimi ndio captain, sawa? Captain. Mwanangu lakini maisha baba. Captain kunguru yani. Andika kitu. Baba, siku kubwa hii. Tuko kwenyewe. Kwenyewe baba. Kitu chenye zipo nyingi. Hizo nyingi hizo nimezielewa hizo. Afu zinanukia. Vipi baba? Tulia. Usifanye mjanja. Hebu angalia kwanza wewe. Angalia wewe. Niangalie nini sasa? Shika. Zako. Pompelekea. Mimi nakoza nilibamiwa sasa hivi beba wewe. Tumwahi kama iondoka leo shauri yako. Mimi naondoka kama unajifahamisha. Funga basi, afunga. Nimekwambia mimi hapa mimi tusipende kupalamia na nilio treni atujui zinaelekea wapi. Salamu alaykum. Vipi Khadi bwana? Haya bwana. Ah, shekhe wangu nilikuwa nakuja hapo. Lakini sasa nilipopita njiani shekhe wangu nikakutana na vijana, basi wakanivamia wakanipora dawa zangu zilikuwepo mure katika begi wakaondoka nalo. Eh?
Ndo mtihani itafanyaje shekhe wangu? Lakini nachokwambia hivi, wale watoto wamechukua ile, lakini najua atarejesha ile, kwa sababu wao walijua kuna pesa, labda sijui bula alijua sikuna vitu gani mule, lakini na kwamba hakuna chochote mule zaidi ya mule kuliko kuna dawa, kuna dawa ile ya mtoto ya kunywa, na kuliko na kitambaa kile chozi ya kumfungia, na pia mule kuliko kuna usinga ule, afu kuna dawa zingine za kwenda kuzikia ule kuku ambaye kwa mzima kama tulivyomfanya bwana Asumani kule. Sasa nakwambia hivi, nikija huko sasa, wala usio na shaka ule mtoto hatapatikana, na nikija mimi pana kinaeleweka, mtoto anakuja haraka tu. Na nikija hapo ule mtoto nakwambia atapatikana tu, sinajua visa kungija, na ile pesa yetu itabaki pale pale, usipunguze wala usizidishe, ni pale pale kima changu. Sasa enda mazumiti kidogo, nitakupigia na dharura kidogo, nitakupigia sio na shamba shamba. Hai ndikoni. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shikamo. Nilisha salimia na tangu kule. Unajua yani hivi, mbona kilio tena? Yani hivi katika mazingira yani kweli sisi tumezidisha uhuni tena sana umezidi. Yani uhuni wetu sio kupitiliza yani. Sasa da mpaka tumechukua begi lako, afu yategemea kama tutachukua begi lako, kumbe begi lako mbona ina vitu vyako. Kondo tumerudisha. Yani tumerudisha ni begi lako. Lako hili si lako. Najua nyewe mmenichelewesha mimi habari zangu. Na nilikuwa na safari yangu ya kwenda tu kule, na kulikuwa kuna mgonjwa nataka kufanya mambo yangu. Sasa nyewe mmenichelewesha, mmejua kuna nini humo. Sasa nakwambia hivi, kwa vile nyewe mko mmetaka hilo begi, hamkujua ndani kuna nini, sio kidini mjio kuna pesa, sio kuna nini. Sasa hilo begi nyewe kaeni nalo. Hilo begi la kwenu. Mimi silitaki hilo begi. Shehe amani tu, tusamee. Hilo begi mimi silitaki. Tusamee mlanga. Shehe. Ustazi. Mimi hapa mimi sijafanya hivyo. Mimi sijafanya. Nyinyi mmejaribia mimi safari yangu. Na mkujua kama mimi huko nakwenda kufanya nini? Basi tusamee. Narudi tena. Mimi sirudi. Yaani mimi sirudi tena. Yaani katika mazingira yangu mimi najuta kwa nini leo nimepola. Wewe. Wewe si ndo umenisababisha mimi nimekupa wapi? Mimi hapa mimi sijawahi. Acha bulu zake, ndio ndokupiga bunda huyo. Wewe si ndo umeniambia? Wewe si ndo umeniambia? Wewe kwani ulipiga bunda? Kwa nini umeniambia nifanye sababu? Kwa nini umeniambia? Sasa ile begi langu kuna vitu vyangu vimetimia humo. Sisi hatujafungua ni. Kila kitu kipo. Sasa unijua je kama vimetimia? Yaani vipo tuliangalia. Tukafungua sasa mimi nakwambia. Mimi angalia sasa. Mimi hapa mimi mtu wa Mungu kidogo. Aha. Yaani tusamee sisi hapa, sisi yani sisi hatuturudia tena. Sababu sisi nyinyi mlifanya wajanja, msikii mlijifanya nini humo? Tunazani ukata kitu kimoja, kila kitu kipo mungu, ukata kitu kimoja. Ense tusamea kuhubia tena, na tufanyi tena ujinga. Ita kwa nifundisho kwenu nyinyi. Sahili! Ebu joo, ebu weka ndani hii. Tusamea kuhubia. Sasa, nataka nisema hivi. Ndiyo. Hizo haja zenu ndogo zipo? Ha? Haja gani sasa, elewa. Tusamea ndiyo. Hizo babu zenu zipo? Babu. Hamna kitu, hamna kitu. Kweupe. Mbele zangu ndani. Mganga. Mganga, mbona hamna kitu sasa mganga huko? Mganga, hamna. Aya, hamna unaambia. Mganga, hamna siri yangu, mna daga siri yangu mganga. Nishie mimi basi mwachie huyu mimi, nishie mimi wewe. Mganga, na daga siri yangu, mimi na daga siri yangu mimi. Extra.